hivyo ndio tunasikianga tukiwa huko kwa audience. Atujuangi mnaambianga nini? Nasikianga tu Nasikia hiyo imetokea wapi na wameelewa aje? Kuna mtu ameniambia vitabu tu ndio niliacha. Lakini kama amri ya jeshi mnajua unaambiagwa vitabu weka kwa nini? Kwa kitaba. Hiyo masomo yako uweke wapi? Kwa kitaba. Kwa kitaba, sio? Yeah. Sasa na mimi nilijiuliza na beba vitabu niosomeshe nani? Na jeshi bado mko na lugha ambayo inatuchanganya. Hapo nimesikia kwa documentary mmesema mlikuwa na operation Fagia barabara. Mimi nimetembea hapa pote. Sijaona kifagio hata moja. Unaendaga kufagia na nini? Kwanza nataka kushukuru kuna kwaya iko hapa. Uona embarambamba? Kuna embarambamba alikuwa hapa. Alianza vizuri Kenya Air Force, linda linda. Kenya Army, nayo nayo. Nikagojea vile mtafika kwa Navy, mtafanya nini? Nimemuona akiwa, "Oi, wapigia ni makofi hapa." Mimi mgeni wetu wa heshima, wacha nistaki hii kambi. Kwa sababu nilizaliwa hapa, nimeenda paredi zote nikiwa mdogo. Na siku ile nilienda kutafuta kazi ya jeshi. Nilipofika stadium wakatuambia watu wote kama watu 200. Wakatuambia nani hapa anajua kumachi. Nikasema mimi ninajua afande. Nikaambiwa kaa hapa mbele. Wengine panga nyuma ya huyu. Kaambiwa unaweza haya twende. Nikaenda mara moja. Nikaenda. Kufika hapo mbele na nakumbuka kabisa ni nani anaitwa Kamoiro. Yeye ndiye alikuwa kwa uwanja siku hiyo. Sikumbuki alikuwa captain. Vile ninaenda hivyo akaniambia endelea hivyo hivyo mpaka nyumbani enda kabisa. Enda nao. Kama hako hapo. Ninataka kukuambia ulifanya kitu mzuri kwa sababu ningeja kuchekesha ana si msaga. Wala inchi ingeharibika. Kitu ingine nataka mpigie watu very special people in this camp. Raia wote mushike hii jina vizuri. Jina RP. R nini? RP. Kwanza kuna mmoja anaitwa Odajo. Odajo huko hapo. Odajo alikuwa amecram service number ya kila mtu. Na watoto wako. Odajo anaweza kufanyia DNA kwa macho. Akiangalia hivi anaona huyu ni mtoto ya Kago. Huyu ni wa Kamai. Huyu ni. Lakini kuna mwingine sijui alienda ama yuko. Alikuwa anaitwa Lerapo. Unakumbuka Lerapo? Wale wa kitambo. Jibu ulikuwa tunaishi gorofani. Nilikuwa naenda tunakata waya ndio tutengeneze gari ya waya. Sasa naweza jistaki kwa sababu hamwezi nishika. Haleluya. Mungu ni mwema. Yeah. Yeah. Kujuana na president ni kitu kizuri. Haleluya. Utashikwa na nani? Haya, sasa tukikata waya kumbe Lerapo pale mlipitia. Anakuja na chimba hadaki analala hapo anawangojea. Unaenda kupitia hapo unasikia kuja tu rabiki kuja. Wale vijana akago. Alikuwa kuangalia hivi anajua kwenu baba yako yeye ndo anakulima kwanza kabla ya kupeleke nyumbani. Kwa hivyo pigieni RP makofi. RP. Mimi leshe nile nimekula hapa. Mungu ni mwema. Nataka kuambia wanajeshi tafadhali msijibebane hivi hivi. Kama mogoroki kama mimi naweza toka ndani yenu. Haleluya. Mtu aodaye zunguka dunia mzima. Haleluya. Jipigieni makofi. Kwa kazi nzuri. Shida tu ya hii kambi ni kwamba kila mtu alikuwa mzazi wako. Sijui kama siku hizi kunaendea hivyo. Ungechapwa na mtu yoyote ukipatikana na makosa. Kwanza kuna RCM alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Opesa King. Unakumbuka Opesa King? Alikuwa akisimama huko kwa Parade Square. Akuona unacheza cheza hapa MRS.
Unasikia kijana? Unaona isikie huko? Hana microphone. Kijana! Ndio utaelewa. Anakwambia fallen hapa. Oh, fallen. Mimi nilijua fallen before nijue ku fallen ni nini. Fallen ni Kiswahili. Na ni Kizungu. Ni fall in. Fallen. Wale ambao amuelewe. Alafu tulikuwa tunabebawa na lori pale tukienda shule. Ukifika hapo kuna mzee mmoja alikuwa sergeant siku hizo. Alikuwa akifika na list anauliza kama una njiwa unjalipa pesa ya ngale foreign pale. Hiyo foreign haikuwa ati ni kitu ni amri ilikuwa inafuatwa vile mtafanya ni shida yako. Amri ni kubwa kuliko nani? Amri ni kubwa kuliko mwenye anaitwa wewe jipange. Lakini leo nimefurahia kitu kimoja. Sijui kama ni mimi peke yangu mmeona, mliona komando. Ule alikuwa anaongeza anaongoza parade hapa. Ule kuna mtu alikuwa mbele ya parade. Amebeba bunduki yake. Hata sura ameifunika. Ukiona hapa watu hawacheki, sio mimi ndio mbaya. Ni hii uwanja mlichagua. Hii uwanja inaitwa Kasirika Stadium. Mimi ni nani? Talanta yangu haijafikia shida zenu? MC umesema hapo ndio ninatokea alafu nitarudi. Afadhali ninaomba, miaka bado itaenda sana. Na mguu vile walinidanganya ni flat foot. Ni uoko. Gani? Nimeenda baka baka wakaangalia. Kwanza kuna mtu aite wana aliniambia wewe hiyo mguu labda uvae buti ya G4S. Jeshi uwezi vaa. Kama unaweza, unajua wewe ndio employer. Neno lako. Niko sawa. Haya, nataka kuintroduce band. Na unajua kila band kuna mguruki wake. Maisha ni nini? Mguruki, kujituma. Haya, nataka mchape kitu yote. Kitu, yani just do your random thing. And then I will introduce you. Haya, twende. Alafu, kuna angalia hapa mbele. Hivyo. Haya. We, endelea tu. Ngoja kidogo. Si tuko tumesema aje. Nikiangalia mnajifanya mnaendelea. Ni bridging tu tunaekala ndio akae mkongo kuongeza bei ya bana. Sawa, huyu ndio anachezea yake huwa ato peke yake tu. Hapa ndio kuna legendaire kaka huyu anacheza le bezi ati awa ati vuta hiyo kitu. Vuruta kidogo. Hapa. Ah! Kwa kwaya zote mnajua makanisa. Mtu wa keyboard long yake lazima iinuke kidogo. Amenyolewa style various. Na yeye ndiye anakuwa mwenye praise and worship team. Yeye akichelewa hakuna kitu inafanywa. Keyboardist, fanya hiyo kitu unafanya. Iba ile ya nini? Iya hii kwa ya Ebarababa. Ebarababa? Ako wapi Ebarababa? Nakuja. Kimia! Anakiza! Wait!
ile kitu ulikuwa unafanya hapa usimpe mic, anataka kuswim dance dance ile ya nini ya Navy, Kenya Navy. Cheza hiyo kitu yake u dance hiyo ya Kenya Navy, utaanza na hiyo. Mugabe, ingia Kenya Navy, ndio huyo majini, ndio huyo majini, huyo majini. Shikilia, shikilia, bado hajakupea kazi. Nashangaa sana, ndio huyo mwenyewe mwenye kazi tu ule. Kwani ni mwingine mgani? Wewe hata isilete simu yangu, lete simu yangu bio anakiza. Yes, kuja. Endelea na keyboard. Ni kazi tunatafuta, haleluya. Ayani, wajani wabie. Mtu wa Mungu ni kujiongea, wa shetani ni kujifanya. Mimi, so, utajifanya tu kabisa. Kama tunajua na miaka mingi. Ni kama tunajua na miaka mingi ya fali. Kuja hapa, jifanya. Kaa hapa, ni selfie. Hii selfie tunaweza tumia hata kutafuta lulu. Hii tunaweza chukua lulu. Afande kaa hapo, ni kama tunajua na miaka mingi. Ya, sio leo peke yake. Ah, nice. Mwona. All is good. Wewe mambo yako imenyoka. Let me tell you. Wewe sasa hata kitu utafanya. Usirudi nje wani. Tafuta nyumba hapa, bed sitter. Hii area. Hii kibia badile. Niliende na simu. Sio kwako kwangu. Haya. Kuna mongoloki wa mwisho. Huyu ndio anafanyaga kila mtu. Ile kazi inafanyika hapa, mnaweza kuielewa. Anaitwa Ledrame. Nataka simanimishe kile kitu. Tuendelee sana, tunyimwe mshahara. Nimeona harusi na mtasirika. Niletee koti. Mkubwa vile tulikuwa tumepanga.